Kwa majina mimi ni Lois Wanjiro Njuru. Mimi ndio Chair Lady Zimmerman nyumba kumi. Na naishi huko Immaculate. Zimmerman chini na huko Immaculate. Na yangu ni kusema ningependa Waihenya apewe raundi ingine. Sababu ametenda mengi hata siwezi kaweza kuelezea. Na pia tungependa Igathe akuwe governor wetu. Juu ni mtu mwenye ako smart sana. Na pia tunataka kama. Maana ni wetu kujizalia na jua kama kabisa. Na jua ni mtu mwenye anaweza fanya kazi. Nairobi yote tumesema ni Igathe.